Karibu Paracletos Music, mahali ambapo tumekuangalia mazingira ambayo yatakuwezesha wewe kuweza kugundua nguvu ya sauti ulionayo ili uweze kuitumia kusababisha matokeo makubwa. Hapa tuna vyumba vinne ambavyo tumekutengenezea. Chumba cha kwanza kinaitwa maabara ya sauti, lakini pia tunao uwanja wa sauti. Chumba cha tatu ni jukwaa la sauti. Tutakuandalia mahali ambapo utakuwa na uwezo sasa kuonyesha sauti yako inaweza kufanya nini. Na chumba cha mwisho kabisa au sehemu ya mwisho kabisa ya nne katika vocal gym yetu hii inaitwa kliniki ya sauti. Ni mahali ikiwa ni mwimbaji wa level yoyote, ile ngazi yoyote, unakaribishwa sana kuja mahali hapa na utapata nafasi ya kuweza kufanya mazoezi mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe mwenyewe kuweza kuigundua sauti yako na kuweza kuitumia kipekee sana. So karibu sana darasani katika uwanja wa sasa wa sauti, uweze ukashuhudia watu mbalimbali kuweza kufanya mazoezi ya sauti zao. Karibu.